By now, nimesikia at national level, the director general of Kura wameshaambiana, so they will have a stakeholders meeting with a view to design a drainage system. What a design a drainage system after that is long term. Kwa majina naitwa Bwana Francis Toya, Deputy Governor, Serikali ya County ya Mombasa. Kwanza nipeane tu hali ilivyo kimtazamo kulingana na ilani ambayo tumepewa na wale watu wa metrology. Inakadiriwa kwamba kutakuwa na mvua nyingi katika nchi hii, lakini hususan sana sehemu ya nyanda za chini za pwani kutakuwa na mvua ya kupita kiasi katika siku zijazo. Hapa leo nimetembea katika mji wa Mombasa. Sasa hivi mahali tuna tatizo kubwa ni hapa Quickmart Links Road, na kama mnavyojionea hali ndo hii. Maji yamekuwa hapa sasa ni wiki nzima, siku saba zimekwisha. Watu wanakuja na malori sijui ya kubeba maji, wengine wanakuja sijui na mbinu chungu nzima, hakuna lolote, ni urongo mtupu. Wanaobeba malori kuja kuvuta maji ni urongo, ukweli mwaona wenyewe.
hapa kumewekwa tope zito kuzuia maji yasiende. Simeona wenyewe yako pale. Kuna ukuta wa mchanga umewekwa pande hiyo. Nyuma yangu upande huu kuna mjengo wa kisasa unaokuja, hospitali inajengwa. Miaka ya nyuma kulikuwa kukinyesha sehemu hii, hapa furiki. Na pakifurika baada masaa mawili matatu maji huwa yameenda. Ni wazi tunajionea hatari ya ujenzi, kujenga bila kuangalia mipangilio. So quick mart ndo hiyo wamejenga pale. Zamani maji yalikuwa yakijaa sehemu hii, naelekea huko pamoja na hii inaitwa Krish Plaza. Zote hizi zilikuwa maeneo ya maji, hapa pia ilikuwa ni maeneo ya maji. So haya matatizo ya kufurika kwa mji ni ya kujitakia, ni ya kujitakia, they are purely man made. So first things first, tumeshaongea na huyu bwana mwenye jumba hili anajenga, na tumemwambia achukue mikakati afungue haya maji yaingie huko. Akiwa hatafanya, sisi kama kaunti tutakuja kufungua, tuache maji yaende pale alikuwa anakwenda. The second part ni hapa pia tunakuja kuondoa hilo tope lote, maji yafuate mkondo wake. Kama ulijenga huko ndani ya njia ya maji, jipange. Manake wa Kenya hiyo ndio lugha wanaelewa. Wa Kenya hawaelewi lugha nyingine, mpaka saa ile ukitokea maji salawama ndo zinaanza. Kwa hivyo tumejionea hali vile ilivyo. So hii ndo hali kwa sasa hivi, hizi ndo sehemu ambazo tunaona matatizo, lakini ni swala kubwa la mipangilio ya ujenzi. So tumekuja hapa, tumeongea na huyo contractor hapo, tumwambia achukue hatua, aruhusu maji ya na utaona baada ya dakika mbili maji yote atakuwa yamkwenda.